niko na swali la mwisho Mbosso. Tunakutakia shopo kwa timu yenu ya Wasafi. Nimeona ndugu yako Rayvanny akafungua Lebo. Je, wewe kama Mbosso una matarajio ya kufungua Lebo hivi karibuni ama? Sizani kama kila msanii anatakiwa yanafungua Lebo. Sasa kuangalia, samahani kwa hili swali. Tukiweza kuangalia juzi ya Harmonize aliweza kuzungumzia hilo, siwezi. Kwa nini Mbosso? Siwezi. Kwa nini? Siwezi.